Haya, baba yao aseme. Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, together with your Deputy President, na watu wetu wote. Hapa kuna maandamano, Your Excellency. Na watu wetu wote wa Tharaka Nithi County, Bwana Yesu asifiwe. Wanamala mpo, wana Tharaka Nithi mpo. Watu toa salamu ya His Excellency the President. Your Excellency, tunataka kutoa shukran kwa sababu ya kupata nafasi kukuja hapa mala kutuanjilisha hii mradi yetu ya maji ambayo imewekwa ndawa. It is 100% treated. Na vile vile, Your Excellency, tuko hapa kutoa shukran kwa sababu vile umeongea hata kabla tuja kuuliza. Unajua Your Excellency, changamoto ambazo tuko mepata. Pande hii ni maneno ya mabarabara. Contractor mwingine mpya kuje. Vile vile tuko na project inaitwa Keromi ya Mojari irrigation project ambayo inaenda Ganga. Hiyo project ilikuwa na mwanakandarasi lakini akajitoa na imebakishwa ile 20%. Already the project have been advertised lakini kuna changamoto kidogo kwa sababu finances wa hiyo bank inaitwa African Development Bank. Ombi letu ya Excellency ni uingilie katikati kuhakikisha contract wa hiyo mradi amekuja pale imebaki tu kidogo iweze ikamalizika, Your Excellency. Your Excellency, tunataka kuhakikishia kitu kimoja. Watu wa Tharaka Nithi County wako na imani na wewe 100% pamoja na Ligi G. Hapa Tharaka Nithi County hutawahi kusikia maneno ya maandamano, Your Excellency. Hapa sisi ni wangwana na ule atajawahi kuleta nyokonyoko baba yao wako. Hakuna nafasi ya kuleta nyokonyoko hapa Tharaka Nithi County, Your Excellency. Na tunataka kukuhakikishia, tunajua wewe ni mpenda amani na wewe ni mungwana kabisa. Lakini mtu anaitwa kitendawili anatusumbua muda mrefu. Akasumbua hayati mzee Kenyatta, akasumbua hayati mzee Moi, akatumbua Kibaki, akaifanya handshake na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta asigutisa, Your Excellency. Ile damage wamefanya njana ni ya kutosha kuwa prosecuted with a claim, economic claim. Wacha ya tumbukizwa ndani kwa sababu kuna wengine wameshikwa kama ule mpiga maboko. Kama huyu mtu wa siku, Your Excellency, tunaona hata wewe atukuelewi mzuri. Ama ni namna gani watu wetu wa Tharaka Nithi? Huyu mtu atumbukizwa ndani. Na ukikataa kutumbukiza ndani, sisi wenyewe nitamtumbukiza ndani. Pamoja na huyo pia lengero wake ambaye walibeba pesa yote kwa sababu hii kitu iko na finances. Ile pesa which was rooted in the last regime ndiye inakuja kutusumbua saa hii. Ama namna gani? Kwa hivyo last time nataka kunaomba kumalizia hapo nikimshukuru kwa sababu ya kunipatia nafasi kuwa mjumbe wenu mara nne. Sawa sawa? Ikifika hapo mimi nisituachie watu wengine. Alafu mnanipangia namna gani jamani? Mnanipangia namna gani? Namna gani? Wacha nione wale wanasema the that. Your Excellency, tukishukuru kwa ile watu umetupatia nafasi wakiongozwa na Professor Kithure Kindiki. Vile vile na tuko na PS, tuko na CAS hata kama imepelekwa kotini. Au tuko na masuja wetu. Moja ni yule rafiki yako anaitwa Bwana Mbongo. Huyo na ni rafiki yako umetembea kwake. Tafadhali gazeti ya kesho ikitoka akituhakikisha ako ndani. Mheshimiwa Hassan alikuwa chairman wa KPCU. Naye ikaenda namna hiyo akangolewa. Professor Njoka ako hapa awarijet.
na ye vile vile usimusahau, kwa sababu sisi wote tumeamua kufanya kazi na wewe, atuangalii wale walikuwa mrengo ile ingine. We are one people, the people of great people of Tharakanithi County. Asante sana na Mungu ambariki na muendelee kunikalisia mboma. Haya, pato mnene, pato dakika moja.